lakini ukaimagine Yesu angekuwa hii enzi ya wa Kenya. Sidhani ungesikia wakiprotest siku ya last supper. Mimi ndio nimefika wa kwanza siku ya last supper. Nimeshinda nikikesha usiku mzima nikiongoja mitume wenzangu. Siku ya last supper ungesikia wa Kenya wakiprotest. Oh, ulibadilisha maji into wine. Oh, ulifufua wafu. Oh, ulitan mikate na samaki zikaongezeka zikakuwa mingi. Siku gani utatan mawe ziwe unga ndio tukule nayo ugali na kuku ambayo itawika asubuhi. Turus. Aye, habari zenu? Sasa hivi ndio tutaangaliana ni kama mafuta ka kitu simgeose mtu ambaye aliwafusia hiyo mambo. Muko sawa? Tuko sawa kabisa buda. Acha tushukuru Mungu. Ah, leo ni kukula kukula. Mchunga chipata taonekana? Hajafika bado buda. Yawa. Okay. Tutamo Renardi. How tutamo Renardi kaka ngawinje maji bwana. Mtu anakataa aje. No way, Bartolomeo. Bwana hata kama unatumia laptop ya mtu bwana. Una log tu au utapigwa sawa? Okay. You log out kuna right click, double click vitu kama hizo. Sawa sawa. Eish, tume Andrew. Niaje bwana. Eh, panga chua la sio sure. Ah, keep time always. Ah, haina shida. Bwana azebeda. Wewe umesanya kodi kanti utarumba tena lia lini? Ah, hivi juu. Hapo umejaza visenti ghafla visenti. Watu wasipokupa heshima. Eh. Okota ushuru. Ah, ushuru umeokota lakini si utupigie tarumbeta mwanangu. Haya, yaje. Ametumede. Yeah. Eh, ah. Jemode mwana wa Zebeda yode ndo manake na ndo manake na kuona avata yode mtume mwenyewe mtume mwenyewe moko kabisa yeah, ah kabisa naona ah mitume wenzangu na waona bana salamu kwako mtume Thomas de na naomba uko umetuvalia sande bestie nakwambia hiyo yani siku ya kukula tu ndo mnamo tu sasa mtangarangara kutokea mapema hakuna kuchelewa eh kweli kabisa kweli kabisa naona naona. Hii Equinox itatua. Imekuwa ngumu sana. Simza hii afanye kitu. Eh, mvua iwake hapa na chuo iwake hapa. Adias, they are there. How you doing? What's up, pala panga? You got. Yeah, you got. Mambo. Lakini wewe za leo unapenda kutu enjoy sana. Yaani kutoka hapa na mpaka hapo unachokwenda kaka. Galileo road that jam you guy. Hey, you guy. This hapa maneno azendanza? Ijaanza bana. I'm hungry man. Hashtag Gunia's manenos bana. Kabisa bana. Hey, shwana. Sasa wewe. Wao unapotesa macho, una watu wanapewa na unafanya kazi kwa kampuni. Manduku. Tarisheni njia na mnyoroshe mapito muoko anakuja. Muoko ni nani? Mkombo. Mkombo tena. Mkombozi. Sorry, wacha ni mlete. Manjo yu Simon Peter pia napenda kujipendekezaga sana. Karibu mwoko, mkombo, kiongozi, mshindi. Sasa mkombo, amini usiamini vile unasema una trend. Yaani watu wamekukubali tena una trend WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram. So hata mimi nilikuwa naonelea vile wewe unafanya ile vindumbwe ndumbwe. Ukifanya hapa tunarusha, ukifanya hapa tunarusha hashtag miujiza. Utapata likes nyingi sana. Hiyo yote ni vanity. Joani nyote mliolemewa na mizigo. Nani mtarudi nazo kwa sababu watamini ya kubeba kesho. Kwa nini nibebe yenu? Mbuzi, hata ka selfie. Bas. Bas. Selfie things, eh? Kwa hizbo. Kweli. Nikupita pale juu siku jua kama ni wewe. Wow. Kumbe ni kweli basi. Christos. You know? Yui. Good to see you, bro. It's good to see you, bro. Wow. Eh, mbufika mapema, kaibuwe. Tuigia tutese. Tuigia. Wow. Wait, study. Hey,
Naomba nipite. Mwoko. Karibu. Ndiyo huyu mimi ni finyange. Nipembeleze. Paja aje. Si ni kule sapa kumugia wa. Judas. Yes, yes. Karibu. Asante. Yes. Eh. Aya. Jipata tu kabla tuanze. Dakika moja. Tena. Dakika moja. Hello? Please, tu sais ce bonnet, ça? Assez. Aïe. Voilà, la chaîne Nobi. Yanni, qui bébé, ni meilleur la balle, ça, la chaîne Nobi, ni meilleur la balle. Yanni, ni foufou et wat. Ni riche wat, tu es futam. Ni te bête, Dieu, amadi. Alafu kimutu tu kimutu kinanisiti hapa nani kwa hey. Kina dagu ni seti nani alifanya hivyo mimi siwezi fanya hivyo sio wewe ni kimutu tu ni kama wale unajua kielele ni pana ni kama wale mtu ana bet sport pesa na anapenda cricket atia anaanza ku complain na jashide ujiga zileka hii corruption unapata mtu tuliba na wewe 1200 vizuri tukaiba alafu kwa sababu sikukupea unaenda kulizidi Ibele pe! Ndio hiyo namfanyia hapa. Mtu anataka kuniseti hapa. Katumetebea na nini? Nikiotengenezea jina. Mnaniseti. Kimu. Judas alikiss 100 Yesu juu alikuwa anapenda capital. Makanjo alimkujia wakataka kumshika ma disciples wakataka kuzua. Jesus akawasho chezeni chini ka Arsenal. Hata wakuje na hizo ma Arsenal hawatuwezi bado walitan mgongo ya Yesu ikakuwa hippopotamus juvanya walikuwa nampiga na viboko walisho Simon of Cyprene tusaidieni kubeba umse Simon of Cyprene akawasho do I carry him with my new Range Rover ama nimbebe na my new airplane sisi hatuwezi kuwa Yesu hatuwezi kuwa disciples hatuwezi na hatuwezi